saa 2:30 usiku nilipigwa simu na mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa kijiji, akaniambia kuna tukio nilipata taarifa pale kwa mzee Zakaria limetokea, na watu wanaonekana wamejeruhiwa. Nimetoka nyumbani haraka nimefika hapa. Kwa bahati nimefika hapa, kuna askari fulani tulikopo naye ambaye anaishi katika maeneo jirani na yenyewe, na nilimkuta. Kaingia ndani tukakuta mlango wa nyuma umevunjwa na yule mzee na ndio amekatwa mapanga yuko chini pale. Basi tukaanza kuuliza kwamba kuna kitu gani kimechukuliwa. Walitaja kama ni mafaili tu ambayo wamechukua kwa kipindi hicho hapo. Kutoka hapo na afisa upelelezi na tukawa nayo, basi jeshi la polisi nao ikawa limefika pale, basi tukawa tunashughulikia namna ya kumstiri marehemu pia na kuwatuliza familia ambao wamepata matukio hilo. Lakini kwa ushirikiano jeshi la polisi na vile vile tulivyokuwa tumetoka hapa tukachukua maiti tukapeleka hospitali kwa kupima, na kaiona kwa marehemu amefariki na tukaipeleka mochwani. Na alikuwa na majeraha kama mangapi? Majeraha alikuwa nani mengi, hasa zaidi yamepigwa sana sehemu ya kichwa na kukata sehemu za mikono, na ndio majeraha ambayo amepata mengi kichwani, ndio amenia za kibaoni. Kipekee kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa salama mpaka sasa hivi, lakini taarifa hii ya msiba sisi kama kata Kibaoni tumepokea vibaya. Sio taarifa nzuri kwa sababu si utamaduni wetu na ni hali ambayo ngeni katika mazingira ya kata yetu. Matukio ya namna hii sisi kwetu hatuna. Kwa hiyo cha kwanza tumeogopa kupatikana kwa matukio ya kigeni kama haya ya kikatili yenye picha mbaya na taswira mbaya kwenye jamii. Lakini kiuhalisia tumepokea vibaya. Taarifa imetuumiza kwa sababu aliyeondoka ni mtumishi wetu wa halmashauri ya mji Ifakara, lakini pia ni mwananchi wa kata ya Kibaoni. Ni mtu ambaye tumeshirikiana naye kwenye majambo mengi ya kijamii. Ni mtu mzuri, mtu ambaye anapendeza kwenye jamii, hana shida wala changamoto na mtu yote. Kimsingi, ndugu zangu waandishi wa habari, tumepokea tukio la kusikitisha sana. Mnamo siku ya jana kwa mkia leo tumekuwa na msiba mzito ambaye mzee wetu alipatwa na tukio la katwa na silaha yenye ncha kali. Tulipata taarifa mnamo saa 2:30 usiku hapa kwenye eneo lake. Tukaja kwenye tukio tukakuta tayari waliofanya uhalifu wamekwisha ondoka. Mmemkuta kwenye hali gani? Tumemkuta ameanguka, amelazwa kifudifudi, lakini maeneo ya kichwa, nyuma ya kichwa kuna jeraha kubwa ambacho silaha yenye ncha kali ilipita maeneo na kwenye mkono. Alishambuliwa peke yake au kuna mwingine ndani ambaye ameshambuliwa? Kwa taarifa tulizo nazo zaidi ni yeye, lakini mke wake aliguswa kidogo katika harakati za kujiokoa. Kuna ncha kali ilimgusa kwenye mkono. Hatua gani ambazo ulizifanya kama kiongozi? Hatua tulizozichukua kwanza ni kutoa taarifa kwa majirani zetu, lakini pia tulijaribu kuomba nguvu za kiusalama kutoka jeshi la polisi na hatimaye wakaja. Basi tukaanza shughuli za kupeleka mwili mochwari kwa maandalizi mengine. Mimi katika eneo langu la kijiji sikuwahi kupata taarifa za marehemu kuwa na uhasama na mtu yoyote. Na yeye alikuwa anaishije? Aliishi na jamii vizuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajishughulisha kwenye shughuli zake za kiserikali, lakini pia na kijamii pia. Hakutambulika mtu yote katika wale ambao wamefanya tukio. Jeshi la polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo taarifa iliyotolewa kwa umma imesema kuwa upelelezi wa awali umebaini kuwa chanzo cha kutokea kwa tukio hilo ni mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kati ya marehemu na wenzake. Kwa sasa jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa 2 kuhusiana na tukio hilo.